sure you're my angel. You're my darling angel. So long, I'm crazy. You know you can be prosecuted for that! Hey! I am meeting me, bam! Funka! Funka! Apostle, we hear of this. Tumepiga shopping magari. Sasa tunataka tu yani tukubaliane hii story. Unacheki? Yenyewe bana. Hii ilikuwa fee. Hii ilikuwa fee na njaa venye napiga pasi wasee huko nje. So iko hivi. Uko na point. Hebu kwanza jamaa kuja hapa tupatiane rolls roho safi. Haya. Umse ndio security ya hii shopping. Yani, tukipata hii shopping imeenda wewe jua pia wewe unafaa. Ienda aje sasa. Hakuna cheki wewe hata ufai kukuja hii. Tukipata hii mlango haiko hatuwezi kubali. Tukikosa mlango. Haya. Wasi. Haya hapa. Security teams, team security. Smart sana. Haya, mimi nimeiva kupika. Si Kaparo himself. Kaparo himself. Mimi ndo nitachapa hii kazi ya upishi smart sana. Kaparo him. Na ukituangusha. Si unajua mimi. Mimi kama jamaa za kitu. Sawa, mimi si mpatia aje. Yeye ndio budget. Kwasi. Wewe ni jamaa wa budget. So. Kwasi. Henry Rotich. Ndio huyu. Sawa. Wapi. Treasure. Safi. Smart sana. Sawa. Mtu asicheze na hii kumi. Kasi nimepewa. Hiyo ni 10. Hiyo ni 10. That will be 10. Aya sawa. Hiyo ni 10 hiyo. Basi sasa si tumekula. Nani atakula? Ameshakula. Tumeshiba zote, si ndio? Tunaweza sasa ile kitu iko ni kulala. Hakuna kusumbuana. Hii andamai kaba. Sawa. Quasi, wazi zima taa bana, zima taa tulale na pia Emmanuel smile. Tulikupa
Kaparo himself. Security songa. Kaparo duty. Boom. As the chief of security. Imagine. Mimi lasema niangalie. Nini. Na nini. Tunaharibu budget. Tunakula. Imagine taharibu budget. Mesikia. Chief of security. Lasema tunakula. Mimi lasema niangalie. Ni tetwa kwa ni jeni ni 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 ni